Dari tahun tahun Ini jelas, nah ya, aku hatas, aku
relewa na bajo nika na country ke ikeli la de ma ah o yala toto waro ah anu juke le be na chimo da po plasi ibanu maini sa yango toto ka e wanzo rifanya go tsi wanru e mama mbisha wanzo rifanya kongo choka le be yangi lo nga lilinda o si wanru musojo lawo toto kana wakati ukianza bagu na honi ah ah Asi mama mosama la honi na kwa nzuri juu nenda kwa mamjwe lapo kati homo nzuri la be wasaya. Babu dauni hao. Ni le babu sina ujoba kisha huko. Ah, tindongo nyam. Ndio. Sana ndazi sunde. Barzara ngwanchi lanzo ndi ya hata ngwanchi ha
babani ngizindiziyo tabu mashaka mtumbukiwa sawa njale koli ya la fukotu oze programu katsinyamu sinyamu nazuka uhakamu wako kwa benzesha wanu tu paranje mhabiyo ito mbogo sitimo habiriva nuhaja unahondi tibresefe jana sihana biyaka kunamzo shanja mchugura Rahayo roho ketu kubalisha tifikiri hata salanjo mnikare pusheli no nao Mono hama mjo kashukuru ni Mana zirugo kastushanji ola mzetu jore tambia na ila uyo katu kati Kata ngutabi shoswa Angebidiwa ni parte mburu doha adisire love Shantro kakeni ni ntina ushinda mze ola hasa mgindero Eka uo mwa ukweli Eli ni mwanao hama mesezi Vietnam. Si jaba nubota si di hali yo, si jaka babili di hali yo.
Kacang ini sama dengan sanggup. Aku sini ke dia jauh.
na yakomi ngenda mfamroji na o wana kubamba ndi yangu ratona o wana kuzunguka aoche kuzunguka ndo ndo hazo na tambazi katuliwa kweshi ngomni kwe mapesa handali kaye dije ngo hare kafina bala rojo mabije ka waluze na mwo ngena mwo kajafa kafa ndona ndala ndale pinda shaya moni zo aba ngutsochore haye ndiyo zinutambia ndala hekana mwana we tinjeli kolo inupia ne shezu kushizu kushino kashitunda shitulu mwo wana Timwambia utitema na waili kwa ni mhenzi, mrenti msiruni. Esa hiyo, sitoku ujoka tuwa chamba mwazo ya kemustarabu, bahemba, wanawahema, bali hahengwa umabiu. Eta izu wa baha, ujoka hamba hapa sa, ujoka hamba nungo hivi. Karimu kanabala. Hai, nakela kushedi. Halo. Eba nungbali ya telefoni leo kwa mwazo. Sava. Samjatini sema hizi waziri. Mewah, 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 m
kajaja kimadharau shaja handa muna masteu sonu mwa mbabao na mbukenza lewe si jaja umrenga unai uto umrenga ili alazimu umrenzoenza uhatali rawanza ule mjaula honi ya abo haja hajar shitaki ya weze mbukizo ya abo rikaujo sonu mwa uramiye si jaja na zino tumhabia bombaba hekaranzi ritikema na wengi koni uhimi uharaya wabangwa toke na mana mustarabu za izo si jangu rongoze mbuma heli anzao si uhambia wakana utimkie likoli emnama na woi na rinurento msiruni wambangwa zade yake mustarabu taizo zija habalia mustarabu haja katina mba master ya hatu katina mba master ya ula mbumahe ya wezi sabu hindi zino ti uhambia mbabahe mwana uhinu haraya taizo woza haja ngoza mbonano nga wena fikirengi mbumebo ya haja rilema hoza kanade mbumche ya mredao mbumu mzazi baraka Shao kwenye mana wei handaba, kwenye mana wei kumstay, sika wona haya huwa na nyonyo molikoli, uja kemna mana mando hii, ya jenshinde ya kebano kwa kende likoli, na udo njiniero baro wa nwananya, ndo renga nini kwa wananya wa msumea, sika wona haya, kare renga joli feri, jimte likoli. Anafuti nishin tabisha wa mzazi baraka, mbrumi wa joli feri, haja kimaste, una wala mbrumi ulona mali, Ibu tajiri ngo ni vila hiyo ya jewewa hayabu Ngarwonao Ngo wanango wenji hunu, mwajamba kusawa juniferia mlole Naam Hajuka mwi binziani, mwoka jafanya hizo, shajanta kimaste Mwango mimi iti mkubalia Yada mana kawa na juniferi, kakairi, mana tisa juniferi hadisi watini Kayibu wanaje bawa, mwono muhamu Mwajanta hangu ya hulolo Mwagina ame maskini Naam Hajawa vila tela bala Naam Mwajawa yana wensi hula, uketaraki wani baguwaza Hari pasio, mana kita pasio? Hari pasio, mana kau ini? Susun tina roha. Gurung aku nedam, dah isahu buemu. Bawa kata jana, jangan kala majlis. Nah, si jati sahwa sama kami mandi. Jati hua deh saya laham. Laham ya heman. Yang ke bumana, gundul dunai. Saya zona kanza mimi, si kanza ukerapi. Rejim rumah, orang tu sama, izom fanya, mana ikaja? Ya jantan, ya jantan si nau. Mudah nama pesa, mudah tajir, jawab cerita mana ini ini ini. Ah, kita sudah dua minggu terakhir orang orang kena weni. Ah, baru kerja cuma pembaca yang mana? Jadi cuma. Ah, baru kerja orang yang beri yang beri yang tua yang kini. Jadi cuma. Oh, iya orang tercebe. Wotim rumme, wotim rumme dong baca yang mana? Yang mana wai bahia hari ini walau dah walau dongo jadi sasa sih. Mana bukan rumne silipu? Rumne silipu. Wada menga ishito shahe. Ya tuna hata katuishia katuwa na toste himbuma. Nge huo na ima nada muwe ya mreka. Nge huo na ima nada muwe. Woti mrumi ya jushida mfanyi hata marungo we ima nawe. Shaha tojuha hamsama barija mudete seisiri hakazane miwani. Bahe habu hashe hituwa harenge. Ya rea late stara late huo nekana lewa inu. Nga uwa marengwe ni hasibabu ndaye. Ngonelewa he katuta haizo mwajoke mbungufu. Mbono Jennifer hadisi yu zinu kuna zimu? Mbai hadisi yu zo kweli. Chama ama katujue mru kutogira ye mmenya angu mmenyo za bali. Gunda abo woti mbungu ufushangu tutahayami. Nyinyi bali yaka mtu mtaha anga mtu juhu na kongu mwabi. Mru mewe itile mwanae mtu mtaha mimi. Mtu mtaha sasile mewa katukanti daho niye deho nze aje. Katufu mwangu tojua hayele nza heleo. Amwendo ole beanga lintaha ole onga mwendo banga mbuzi fulani afanya cha uhonze ele onga mwendo ba akachaparo kanti bati bashabo ichoke vona vo hata emasiwe hijala le mchadi sida mina mchunda nongo bahi hapa sasa le mwana yetu mta ano bo pa mimi baba hai nuba sasa le mwana ajilo ni one mdumba yola sasa le mwana enti na ushida ne shida mina e kerenti jane mar de cette fille là Weshiyo mbaba hema na zita zita na mhambia kuranti tichema na wanikoli Tiwa mkurongoza, ea mhambia ndasi Eri eli wandasi Rati tichema na wanikoli wimi uharaya Tiwa ja mkurongoza ushizi Uwe ya wabu aridea ya wara mbia ndasi Mbaraka, iwe sidele tinala hemrumme shesho mkurongoza Waka urirongoza, ele tinala hemrumme shesho hindi Womana, womruma angu Sifude, wanu patame nye telefoni Womruma angu Imagina se mira, imagina.
imani bo wai bana hivi wai mati wada mtu himani zaima na nabali nandu nantani kami sendru mahangu astaghfiru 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 uti saka na huna mapoka wanga wa nana kani kutumta kena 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 astaghfiru astaghfiru gari nana pita rondani para mwetele kwajo para kwajo yafe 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 Bomba. Oh, that's it. You tell me what I want to do, woman. So, Luga. Das. Ya nka. Rega ba ma maji ba wanu. Nazi. Awa, awa izinda ze maji ato usini habo mtuma kwa hawe. Tijeri kwa so korona. Nazi nazi badi mwana wa peu hosa. Eh ali jai nimbu kai fetso dani. Jo jo bala. Mtana ngejirambe masiho Sija sipasa ula mbrohazi Yakavo timambia Hamba ukana endo Omzaza hena mbaba Sende iho sende njam shuhudia Anu mbaba hena mzaza Wamba wampada ho Wamtetele ntuju wabanu Ujuka urejei Njabanu nsarenge ndrege Endo yonu enda ho Ntujua Asha timona jana kajinda bahanu nge yako Asha ntujuweze nongo ufanya ho Ntuju wabu zabari shaka jinda bahanu nge yabu Iba abu zabari Ntuju wabu avasanu nengizi zarara Anzita wamona Yabu katu utaha mdrensi biyato utaha Umana mshua eva mchula nteshe mnatunda mwema mandola Yabu jana ataba hawa tumona Yabu mdrensi utikeda winaetene babu katu utaha wendeza ho Mnatunda mandola mnatunda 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 Yokatu utaha Mrufikiri dele juwa Yabu kido chona biya wanuhele za ho So isha tido chona Aba hati lesuruwa Aba hati lesuruwa ya Doana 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 duansi kitisha Katuwa nza ukena warensi Kwa juli loli mraji Mfanyi haje Darama Mabari Mfanyi haje Yabu aloi Salamu anono Kariba sami na mni mwana mahangu Vano wa songo hadisi Haa Nola mdu mshangu la mazenu wa hola Ntutu mshuhudi ya timtana timasihu Tuhu mwamba haisihu la ende hula mjone leze mwana mshuangu Balunga mbari nrohe Na hontu juwa mdu nsini mdati nenda hu Mdrensi tina mrajina Bayo ketibure kurati legiri Bayo ketibure Uwane zowana Uwane wawahadhiri Uwane zowana Uwane walati Antu wana bamba kutsa antu wana utahe mrajina mbaka tuanzo wana zabari uyashi hola ngena begosi ya manza utishia wana tawajali
urutane bako kwa amanda we bakamruka tutaho amruji jua utsile giri mimi ndia kanza muhambie hadisi sha kamuhambie ba musipini ngo tabio haku ngoto ngamba dolezi na vanu tidolezi balaula nge na DJ koshule sukila jarundo barazani rakanti yatso hulanga hata ila tetibure tawa jali tawa Shaye wena zikesiri nazikesiri ngomkazwa ndrabo yewa afakesa la wabira bala tulanga ufika bala ila bure kati ndabu ya jua mbajina ngojo ziona amjo utsingulia ilo ambwa mkazwa ndrabo ufishia utishia uwo haono de maana ya ambia wezo ndabu ya muona ijo wana oi uruma Wahidi manzani wahe, ya buha jaka usifia manzani wahe, eze nrongo wahe liya. Mwaza nuna mula we, na mula we. Ende zao, katu utara, ende zao. Sino chuna pia mahoza haho, sino chawe nambia.